mtakatifu ni kiboko ya nguvu zote. Na shetani penye Roho Mtakatifu anajua. Kanisa ambalo linahubiriwa sana Roho Mtakatifu, shetani yuko. Hii Biblia tunaoisoma. Ndio anasema kila mmoja awe na ilianza na Roho Mtakatifu na ikamaliza na Roho Mtakatifu. Naeleweka? Ukisoma Biblia Mwanzo moja mstari wa pili tunamwona Roho. Ukisoma Ufunuo 22 mstari wa 17 tunamwona Roho. Kwa hiyo ilianza na Roho, imemaliza na nini? Wewe unaanza na nini, unamaliza na nini? Kwa nini ulimwengu tulionao bila nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi kutenganisha giza? Giza limekamata totoro. Ukienda ofisini, binadamu wengine unaoona sio binadamu. Sio binadamu, tunatembea barabarani. Wengine sio binadamu, majini. Majini. Nakumbuka nikiwa Mtwara, nilikuwa namfundisha binti mmoja. Wakati namfundisha, tena alikuwa ni mwalimu. Anaitwa Je. Tumeendelea kufundisha, akanigeuka, akaniuliza swali. Unafikiri mimi Je? Unafikiri mimi Je? Mimi nilikuwa nafundisha, nilikuwa najua naongea na binadamu. Kumbe pepo iko nguvu zinakamata. Ndio maana biashara zako ziendi, watoto wako waendi, ndoa yako ina matatizo, kila unachofanya matatizo. Iko nguvu iliyokamata, tunahitaji nguvu ya ziada. Na nguvu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio tunawafundisha kule jamaa zetu. Walishika adabu kitembea barabarani. Yaani hata wadogo wanakuambia shikamo, wazee shikamo. Maana umewazidi. Kanisa linahitaji nguvu. Amen. Kuondoka katika ugonjwa kama Waefeso. Kanisa linaumwa. Leo ukimchukua kijana ukimwambia kemea pepo hapa, hata hujasiliana. Chungaji. Sasa mimi tu. Usimwambie mchirika. Hata akina mama ukiwaambia, jamani kuna mama mmoja yuko pale mgonjwa, naomba nene mkamwombe. Nakumbuka mchungaji jana tumeondoka. Tumoja anasema, naomba kamwombe mgonjwa. Chungaji kwa sababu lijitu la siku nyingi. Nyinyi Roho Mtakatifu mnaye, nendeni mkafanya nini? Mimi nawaambia kwa sababu kwa shirika wangu. Yaani sihitaji kuniambia kuna pepo pale. Nataka mniambie pepo lime. Siku moja kuna mtoto mmoja alikuwa amepoteza fahamu shule. Wakachukua wakakemea kutwa mzima. Baba, naomba uje tusaidie kwa siji kukemea pepo. Kama una Roho Mtakatifu, na mimi nasema aliokoka anaweza. Yaani kama huwezi kukemea pepo hujaokoka. Lazima uweze. Wakakemea mpaka jioni. Kaja kijana mmoja. Baba. Baba. Kusema nini shida? Mziki ule mzito. Yaani tunakemea hata kustuka stuki. Alipokauka hivyo hivyo. Nikamwambia haya, washa pikipiki tu. Acha nikipiki kwa. Fika na